ya taarifa mpya ambayo imetolewa leo tarehe 14 mwezi wa 9 2024 na Secretariat ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Taarifa hii inasomeka kama ifuatavyo: taarifa kwa walioomba nafasi za kazi kada ya walimu. Ofisi ya Rais, Secretariat ya Ajira katika Utumishi wa Umma inapenda kuwajulisha wote walioomba nafasi za kazi za kufundisha katika masomo tofauti tofauti mikoa mbalimbali kwamba imetoa siku tatu kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 16 Septemba 2024 kwa ajili ya kuisha au kuupdate taarifa zao za mikoa alioomba kufanyia kazi hizo katika mfumo wa Ajira Portal, endapo unasomeka tofauti na mkoa ambao angependa kufanyia kazi. Kwa hiyo hii taarifa ama hili tangazo linahusiana na wale ambao waliomba kazi katika mikoa tofauti. Kama ukiingia kwenye akaunti na ukakuta inasoma tofauti na pale ambapo unataka kufanyia kazi, unaweza ukaenda ukabadilisha mkoa na ukachagua mkoa mwingine. Hakikisha mkoa unaosomeka katika eneo la mwajili, yani employer, ndilo uliloomba. Kama ni tofauti, basi unapaswa kubadilisha kwenye mfumo, kwani sehemu hii ndio itakayopelekea kupangiwa kituo cha usaili au mahojiano na hatimaye kupangiwa katika kituo cha kazi. Ofisi ya Rais TAMISEMI ni sikivu, kwa hiyo imesikia changamoto hii kwa wale walioomba ajira hizi. Kwa hiyo imetoa siku tatu kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 16 mwezi wa 9 2024 kwa waombaji wote kuweza kufanya marekebisho ya vituo vyao vya kazi ama mikoa walioomba katika ajira hizi.